Kwa sababu tumeanza phase 1 ya kusema kwamba wanawa, sisi kama kanisa tumekubaliana na jambo hilo kwamba tutajaribu kadri tuwezavyo kuhakikisha kwamba katika hilo wanawa tutakuwa tumemaliza kila kitu. Na tumepeana maoni yetu kuhusu 58 years, tumepeana maoni yetu kuhusu 13 years and above. Tumewaambia ya kwamba hiyo itakuwa ni shida sana kwa jamii ndogo na wazee. They embraced the guidelines and they promised to adhere to them. Our point is to make sure that the directives given by the Minister of Health are taken seriously.